people are supreme to power. That is blackmailing us. Kama vile John Cena, kama umewa wrestling, vile anapanya watu namna hii. Munaona, vile anatupanya namna hii. Kwa hivyo, hata hii msaada ya Gachagua, mimi siungi mkono kwa kutumuliwa kwa Gachagua. La pili, hata hiyo masignatures mimi siweze sign. Kwa sababu anything can happen at any time. Kwa hiyo masignatures. Kenya ni ile ile. Watu walipigia Ruto kwa sababu ya Gachagua. Na wengine wakapigia Ruto kwa sababu ya Gachagua. Iko mara mbili vile watu walipiga kura. Kwa hivyo mwambie hawa sisi atuweze tenganisha hiyo harusi yao. Kama ni kutenganisha wote wawili waende. Hakuna haja sina danganyana. Nilienda Nairobi nikakuta ndereva na makanga. Dereva anasema anaendesha gari. Alafu makanga anasema woya. Sikujua hilo language. Sasa kama iko safari kuva dereva kuva makanga.